gospel. Tunapiga story. Hatujatupa mawe. Hatujachoma kitu. Si tuko na freedom of speech, of expression. Tukienda maandamano, wanatuua. Tukikuja kuongea, wanataka kutushika. Wanataka aje. Tupiga risasi. Tukienda maandamano wanatushika. Tukikuja kupiga story na kudance na kutafuta future wanatukujia. Mumeona power ya Gen Z. Mimi nijenge masanse. Wewe, wasose. Mimi nilikuwa nimeenda mumenirudisha. Sema Gen Z power. Sema Gen Z power.